Hello mambo vipi, what's popping, what's trending? Welcome back to JM Zungu Trend, or you can call me mtoto wa mama naso. Ikiwa ujeza kusubscribe, basi subscribe ili usipitwe na habari zote ambazo zina trend. Na kwa wale ambao umeweza kusubscribe, shukran sana kwa kunipa support yenu. Wacha tuingie 254 Kenya, ambapo tunampata leo TikToker ambaye anafahamika sana for spreading love all over the country, andaye kwa jina ya Moya David. Today he has become the first Kenyan solo dancer to have gained a total of more than 2 million followers, yeah? 2 million followers on TikTok. Hey, congratulations to him. Hey, ebu mweze mwandikie comment zenyu kwenye comment section, na kama kawaida tuta meet kwa habari zingine ambazo zina trend. Bye, let us meet in the next video.